kwenye ule mchezo mambo yalikuwa ni mengi ya sana, kuna baadhi ya wachezaji tumewaona baada ya kuhamisi kwa muda mrefu, Awesu tumemwona kwenye mchezo wa jana, lakini tumemwona Steven Dese Mukwala naye, na watu wengi wanaamini Mukwala hawezi na hafai kupata namba mbele ya Ateba na Valentino Mashaka. Hii ni sahihi? Sio sahihi. Sasa timu yoyote haiwezi kuwa na striker mmoja, lazima mastoko hao wawili watatu. Kikubwa wao wanatakiwa waonyeshe kwenye viwanja vya mazoezi, waonyeshe mwalimu wao ni wachezaji wa aina gani ili waweze kupata namba. Alafu wale wachezaji sio maroboti, inawezekana akaumia au akapumzishwa, wengine wakachasi kama jana Ateba katoka kaingia nani Mukwala, naye kaenda kaonyesha alichokuwa nini, alichokuwa nacho, kacheza kwa kiwango kizuri tu, mwelewa, isipokuwa kupata bahati ya kufanya nini, ya kufunga goli. Barua naye vile vile kaingia sabu, saliingia sabu na leo alichopoa alama kafunga. Na jana kaingia sababu bado kidogo tu tena afanye nini, afunge goli design ile ile. Kwa hiyo hii ndio maana halisi ya kikosi kipana. Unapokuwa timu kubwa lazima uwe na wachezaji. Anayetoka moto anaingia moto. Hiyo ndio maana halisi ya kikosi kipana. Baada ya mchezo wa jana Simba watasafiri kwenda kukipiga dhidi ya Dodoma. Na watu wengi kuwauliza sasa hivi mashabiki wa pande wa pili wanaamini Simba ameshinda kwa kuwa michezo yote yeye kacheza kwenye viwanja vizuri vya Dar es Salaam, ama jana ameenda kucheza Amani Zanzibar. Na wengi wanafikiria akitoka nje kwenda mikoani atapata ugumu kama Yanga aliyopata dhidi ya Ken Gold. Nafikiri ni kweli Simba anaenda kukutana ugumu dhidi ya Dodoma Jiji. Hayo ndio maneno yao, bado wataongea sana, watawamika sana, yani utasikia mengi. Umeelewa bwana? Hakuna kiwanja ambacho kibaya. Hawa wachezaji wametoka kwenye nchi ambazo, kwani wametoka Ujerumani hao au Uingereza? Wewe unakuambia Kamerun alikotoka Ateba, hakuna viwanja design ya kwetu. Vipo. Kina Bube Mutale huko Zambia kuna viwanja vizuri. Zaidi ya Lesmo na Hasa. Umeelewa, na Zambia Stadium. Viwanja vilivyobakia vyote ni vile vile. Wachezaji wote wametoka Afrika umumu. Mazingira na miundombinu ya kimpira ni hiyo, ndio South Africa. Morocco na Tunisia. Viwanja vilivyobakia hiyo West Africa wote wachezaji wanapotoka Rwanda, Burundi ni vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo asafuta kisingizio. Kwa hiyo sababu ya Young Africans kupata bao moja kwa sifuri dhidi ya Ken Gold wakisema uwanja ni mbovu. Wewe unasemaje? Subiri haya ngoja. Tuanze na Jigwe Diara. Ana misimu mingapi hapa? Ana misimu mingi kwa kweli, zaidi ya misimu mitatu. Hizo viwanja vya Mbeya havijui. Jobu Dickson, Jobu Baka havijui. Wote wanavifahamu. Ya kwasi akijui. Eh? Shabra kiboga Kongo hamna viwanja vibovu. Ah, tupandishe ni ligi ya ucho viwanja Uganda kuna viwanja vizuri. Au hapa ana misimu mingapi? Msimu wa 4 huu. Hajazoea. Chama ana msimu wa 7 sasa hivi. Na hajazoea Mbeya, hajazoea wapi? Kote Mbeya kucheza Chama. Tatizo tulishawaambia. Kivumie kiduka. Wazalamu wanakwambia kitu kinachovuma sana. Yaani ngoma ukisikia inalia sana huwa inapasuka. Umeelewa? Sio mwelewa, hawa wazalamu sio mimi. Kivumile kiduka. Kwa wazalamu anasema kivumile kiduka, kwako wewe unawaambiaje sasa? Yaani ninachowaambia kitu kinachovuma sana. Mwelewa bwana, huwa kinafanya nini? Huwa kinapoteza. Hiyo jibini tafsiri ya hiyo kizalamu. Nataka ulete kikwako kwako wewe, kikwenu kwenu huko unasemaje? Kiko tu mimi ndo mzalamu sasa, ndio maana nakwambia kivumile kiduka au kingi kimaraga. Kingi kimaraga maana yake unapokuwa na kitu kingi usitarajie utofilisika kitaisha. Yaani mfano umeweka gunia la mchele la kilomia store. Kila siku mkoa anachota tu anapika anachota. Alafu uongezee ile gunia itabaki vile vile kilomia. Ndio wachezaji wa Yanga washatumika misimu mitatu au nne. Hawezi wakakupa kitu kile kile, na hii ilishatukuta hata sisi Simba. Tulishindwa kufanya good reshuffle ya kikosi chetu. Kuwaekea wale wachezaji ambao wanaweza kaja kwa kupishana na wale wachezaji baadaye. Mwelewa? Sasa wewe ndugu yangu, una mtu kama Pakome namba 10. Una Azizikira namba 10. Baada uwaletee watoto wenye miaka 22, 23, waje kuwasoma hawa ili wawalisi baadaye. Unaenda kumleta Chama na miaka 36. Sasa wewe unafanya lishapo hapo. Alidia ucho unaenda kumletea mtu ambaye umri unafanana ni Kiabuye. Mwelewa? Haya Mudasiri haya ule uwanja Mbeya ujue ana miaka mingapi ule asili yake. Hajawahi kwenda chote hapo kacheza ligi ya Tanzania. Tangu anaanza mpira mpaka leo Zanzibar Tanzania. Wewe unaniambia kwanza Mbeya vijui. Mzinze Mbeya ndio kwao. Naye alikuwa wapi? Umeelewa? Kwa hiyo wasitaki kutafuta sababu. Umeelewa? Huo ndio uwezo wao.
Yanga msimu huu inawezekana hakuna timu anaweza kaifunga goli zaidi ya 3 au 5. Uelewa? Kwa sababu kila timu msimu huu imefanya nini, imejipanga. Uelewa? Ligi ya Tanzania ni ngumu. Yaani usiseme uwanja hata ungekuwa hapa. Kwani Kagera uwanja ulikuwa mbovu? Kagera uwanja ulikuwa mbovu, si uwanja wa Kataba ule una nyasi bandia. Ulikuwa mbovu. Wao wenyewe fuadi yao ni mbovu. Mbaga sasa hivi Dube hana goli. Umeelewa? Kwani kakosa goli ngapi na Kagera? Lakini Simba Ateba na nafasi mbili, goli moja. Juzi na Lalina na Lilali Tripoli nafasi tatu na nafasi nne, goli mbili. Umeelewa? Fuadi ndio atakuwa hivyo. Na nilishawaambia wachambuzi wa mchongo, msichukue takwimu za miezi mitatu za nani? Za Ateba. Kumbukeni huyo Ateba ana baloni bio 15 kichwani. Umeelewa? Yaani DNA yake ikimpira ana DNA tatu, ana DNA ya Latin America ambaye ni Lion. Sanaitwa Lionel. Lionel Christian Ateba. Lionel jina la Messi limo kwenye kichwa cha Ateba, bilioni bio 9. Ukija na Cristiano Ronaldo bio baloni bio ngapi? 6 ukijumlisha 15. Alafu Ateba ni babu yake ambaye alikuwa anacheza timu ya taifa ya Kameruni. Kwa hiyo jumla ya baloni bio ngapi? 15. Wewe unafikiri mchezaji ni mchezaji wa aina gani? Kwa hiyo takwimu, wachukue takwimu za misimu miwili nyuma, usichukue miezi mitatu. Aliyotumikia yule semaji. Yule semaji alikuwa anacheza kama kiungo mshambuliaji. Hakucheza kama typical number 9. Simba wanamtumia kama center striker. Ndio maana unamwona anafunga kila mechi. Mechi ya 4 goli 3. Umeelewa? Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida kawaida. Yule amecheza mechi 48 ndani ya misimu mitatu. Mechi 48 na goli 40. Ukijumlisha na mechi alizocheza Simba jumla zinakuwa mechi 40 ngapi? 52. Sawa. Ana goli jumla 44 mpaka sasa hivi. Sasa huyo fodi wa kawaida kawaida huyo. Umeelewa? Kwa hiyo asante usingizio. Wanatakiwa wafanye sajili, bishalogo linakuja. Wafanye sajili bora. Waachane na wazee wale washachoka. Mpira wa sasa hivi ni commitment, space na time. At what time do you defense? At what time do you hold? At what time do you attack? Ndio mpira wa sasa. Nafasi. Sawa? Unatumiaje nafasi? How do you create a chance? How do you use a chance? How do you stop a chance? Unazuiaje nafasi ili mpinzani wako asitumie? Ndio mpira wa sasa hivi. Alafu hivi vitu viwili vinamaliziwa na kitu kimoja ili kuwe na mafanikio ya hivi vitu viwili, matumizi ya muda na matumizi ya nafasi. Huwa na kitu kinachoitwa commitment. Huwezi kukaba kwa wakati kama huwezi kujitoa na kujituma. Sasa umri wa wachezaji wa Yanga ushapita, umekwenda. Wale wachezaji wa Shaenda washafika kwenye maximum peak. Sasa hivi wale grafu zao zinashuka, haziendi juu. Aziza sabi grafu yake haiwezi kwenda juu. Pakome grafu yake haiwezi kwenda juu. Chama grafu yake haiwezi kwenda juu. Mudazi li grafu haiwezi kwenda juu. Waleshamaliza. Grafu ya mtoto ambaye anaenda juu ni Mzinze. Mbona si mbona nampendelea Mzinze kila siku? Yule grafu yake ndio anastahili aende juu kwa sababu gani? Yule ni moderate potential player. Kwa hiyo anahitaji kwenda kwenye haya potential. Sasa how can you reach? You must what? Commit on the pitch. Lazima ujicommit ndio uweze kutoka hapa kwenda wapi? Kwenda kwenye grafu yako pale juu. Lakini hao washafika juu wanaenda wapi? Mara results zinakuwa ziko chini. Na ndio maana unaona wanacheza kwa vipindi. Yaani kama vile wakiamka vizuri okay. Wakiamka vibaya mna kitu. Umeelewa? Ndio juzi Chama anazurura tu uwanjani. Pakoda anazurura. Ukija ofisini kwa GB 64 alafu ukamkuta ameanza kukimwaga kimombo na akakwambia mimi nimetoka zangu Kamerun, ni kocha msaidizi wa Simba, ni ngumu sana kubisha kwa Kiingereza kilichoko hapa na fundi wa mpira ambao anao.